helo mambo vipi karibu kwenye video yetu ya leo ambapo tutajadili mambo muhimu unayopaswa kuzingatia unapochagua kozi ya kusoma chuo kikuu kama unajiandaa kujiunga na elimu ya juu video hii ni yako hakikisha unatazama mpaka mwisho ili kujua mambo unayoweza kuepuka na jinsi ya kufanya maamuzi sahihi jambo la kwanza ni umuhimu wa utafiti wa kina unapochagua kozi ya kusoma chuo kikuu ni muhimu kufanya utafiti wa kina mimi binafsi linaichukua takribani wiki mbili kufanya uamuzi sahihi usukurupuke kufanya maamuzi bila kuwa na taarifa za kutosha tafuta taarifa mtandaoni uliza walimu wako nazungumza na wanafunzi walioko vioni tayari jambo la pili usifanye maamuzi kwa kutegemea jina la kozi kozi nyingi zenye majina mazuri zinaweza kuvutia sana lakini jina zuri halimaanishi mauzui bora ya hiyo kozi kwa hiyo hakikisha unaelewa vizuri mauzui ya kozi kabla ya kuchagua usikubali kuvutiwa na jina peke yake fanya uchunguzi ili kujua kozi hiyo itakufaa vipi katika mustakabali wako wa maisha ya kazi na hapo utakapomaliza kusoma hiyo kozi jambo la tatu kufanya maamuzi kwa kufata mkumbo ni rahisi sana kujiunga na kozi kwa sababu marafiki au maa zako wameichagua hata hivyo ni muhimu kufanya maamuzi yako mwenyewe angalia manufaa ya kozi kwa mustakabali wako binafsi usifate mkumbo bila kujua kama kozi hiyo itakuwa na manufaa kwako hapo baadaye utakapomaliza kusoma lakini jambo la nne la muhimu sana ni kuangalia gharama za masomo garama za kozi ni jambo muhimu kuzingatia baadhi ya kozi hasa za sayansi afya na teknolojia zina gharama kubwa za ziada mbali na ada ya msingi mfano tu kozi niliyosoma mimi ada yake ina garama ya milioni m hiyo ni ada tu peke yake kwa hiyo kuna garama ziko nyingi ndani ya hiyo kozi lakini hakikisha unaelewa kila gharama ya kozi unayokwenda kusoma ili ujiandae na namna utakavyoweza kukabiliana nazo jiandae kifedha ili kuepuka msongo wa mawazo utakapoanza masomo na stress moja kubwa sana ya wanafunzi wa chuo ni gharama ni kuhakikishie kwamba huwezi kusoma kama mfukoni hauna hela kwa hiyo garama za masomo na jinsi zitakaweza kujikimu hili ni jambo la msingi sana la kuzingatia unapojiandaa na kuiunga na elimu chuo kikuu jambo la tano ni mustakabali wa masomo masomo ilimu yajuu yanapaswa kuandaa kwa ajili ya taruma yako kwa hiyo angalia kozi ambazo hazipo hatalini kutoweka kutokana na maendeleo ya teknolojia mfano wa kozi nyingi ambazo zilikuwa zikihusisha utumiaji wa nguvu na uhitaji wa watu wengi zimeweza kupoteza mvuto kutokana na maendeleo ya teknolojia kompyuta imekuwa ni sababu kubwa sana ya kupotea kwa kazi nyingi duniani tunafahamu teknolojia imefika mbali sana kuna mateknolojia makubwa sana maviwandani huko maroboti yamejaa kwa hiyo ile kazi ambayo ilikuwa ikimhitaji watu kumi watano hivi inafanywa na mtu mmoja ambaye anaweza kuongoza tu kompyuta kutumia kompyuta kwa hiyo kuna baadhi ya kazi zimeanza kupotea kwa kasi sana kutokana na teknolojia ioka kubwa kwa hiyo pia angalia kozi utakuwa kwenda kusoma isiwe ni miongoni mwa hizo kozi ambazo zinakwenda kupotea kutokana na matumizi makubwa ya teknolojia kwa chagua kozi ambazo zitakuwa na nafasi nzuri za soko miaka ijayo na jambo la sita ni kitu soma kitu unachopenda hakikisha unachagua kozi unayopenda kusoma kitu usichokipenda kunaweza kuathiri mustakabali wako wa kitaaluma jaribu kadi unavyoweza kuepuka shinikizo la wazazi au marafiki na chagua kozi inayokufurahisha na unayo inakufaa kama una bahati ya kupata mkopo au ufaziri tumia fursa hiyo vizuri mpaka kufikia hapa asante kwa kutazama video yetu natumai umejifunza mengi kuhusu jinsi ya kuchagua kozi ya kusoma chuo kikuu ikiwa na maswali au na maoni tafadhali hacha kwenye sehemu ya komenti hapo usisahau kuliki kushare na kusubscribe kwa video zaidi kama hii kila laheri katika safari yako ya elimu ya juu